My name is Bianca. I'm a member of Molem Support Group. I have been in this group for the last 5 years under USAID. Our best day of the week, our day is on Thursday, that's Pilau Thursday. That's the day we meet, we cook together, we laugh together, we share life experiences, and we comfort each other. Actually, that's the core, I mean, that's where we get our support for our adherence. As a person, as a PLHIV and a Molem, I have gained a lot of things from BESP under USAID. For example, through their support, my daughter, when I joined this group, my daughter was in class 8. She cleared class 8, she cleared secondary school, she's now in college. I am so grateful to God and to BESP. BESP is God sent. USAID, we are so grateful. Whatever you do, kindly do not touch our Pilau Thursday. We live for this day. You know, sometimes we don't even have food in our home, so we even come with our children. We carry the food, they feed here. Sometimes we carry some food home. That's what we can have for supper. By the way, we have challenges. We have a lot of challenges, the economy in this country. So USAID, we are very grateful, but kindly do not touch our Pilau Thursday. Kwa majina naitwa Masi. Nilijiunga na PEPFAR 2019. Wakati niliingia huku, nilikuja nikidhani niko peke yangu, lakini nikapata tuko wengi. Sana sana nilipata ni marika zangu. Wakati niliingia nilifurahia kuwa na wao, na nikajitahidi kuwa kujikubali, sikumai kakua chini na nikakubali nikaendelea na maneno zangu. Pesi imenisaidia sana wakati wa tusema taifa kwa mgonjwa, wanakupea medication na iko sawa, service nzuri. Pia kuna hii wakati wa on that day huwa wanafika. Hey, watu nachangamka yes, kina kwanza tumengoja sana. Hey, juu pengine kuna mtu hajakula karibu mtu mzima. Nasema hata nikakimbie. Nachangamka. Nafika huku unafurahia na mwenzako, unakula, unacheka. Siku inaisha kama kila mtu amefurahia wakati wa hiyo birthday. So mimi ningeomba tu hii support iendelee tu hivyo. Washikiliane na isitolewe, maana imetusaidia kwanza. Sana sana mimi imenisaidia sana na marafiki zangu pale, juu inafanya tu nakuwa na morali ya kurudi huko bado, na itafanya mtu ana una maintain tu, utakuwa na mastress mingi kama vile ulikuwa huko nje. So mimi naona tu hiyo kitu tu ikae tu hivyo. Sidhani kama juu kichwa nitakuwa nimeumia, pia kuna mwenye ataumia na kama tu mimi. Naomba tu ikae tu hivyo, tuelewe. Nitakuwa nimeumia na pia sistangu kweli atakuwa ameumia.